kati ya vitu ambavyo Nasibu itakuwa ngumu kumfikia Alikiba ni kwamba msanii umekaa muda gani kwenye game. Sasa hapo ndimekandia nini? Lakini nikaishia kusema kwamba lakini kwenye biashara sawa, hayo ni mambo mengine. Nani ni bora zaidi kwenye biashara inajulikana, lakini kwenye longevity au shelf life tunaita kwenye biashara nani kakaa sana, kwani kwa sababu Nasibu sikamkuta. Umenielewa? Ndio hicho kitu nilikuwa nasema, kitu pekee ambacho bado anakifukuzia ni kwamba mimi nikae kwenye game muda mrefu kuliko nani Ali. Sasa hapo hii issue ya sijui football team fulani na football team tani sijui msanii fulani, hii watajua wenyewe. Mimi hapo sijamtukana. Nimetukana wapi? Kwani hapo wapi nimeongopa? Eti hapo wapi nimeongopa? Nani amekaa kwenye game zaidi? Alikiba kule amekaa kwenye game. Unajua vijana wa Bukube sijui ni sausage na wao. Itakuwa ni sausage na wao. Yaani ni sausage, afu hizi kuku za broiler hizi zina disturb sana hapo, amnesia imekuwa. Sasa mtu anaongea, ndio maana kwenye kipindi fulani nikasema hivi, kwa chuki ambazo fans wa Alikiba wanao na mimi, sawa? Naweza nikasema maji kwa Kiingereza is water, wakasema huyo mzee mpumbavu kabisa, muongo, sio wewe. Umeelewa? Basi tu yani mtu anakuwa na ushabiki mpaka anakuwa kama vile changanyikiwa. Kama kuna fuse zilisha nani, mimi siwezi kumbonda. Mimi nilisema tu kwamba shelf life. Sawa? Lakini nikaishia kwa kusema kwamba lakini kwenye biashara hapo ni issue nyingine na wote tunajua. Basi Master, tutoe kizazi chenu ambacho nyewe mmehudumu game la Bongo Flava. Wewe, P-Funk Majani, wakina Dunga na wengine wengi. Kwa kizazi hiki hapa, nani ambaye unamuona ni producer ambaye anafuata misingi kama ambavyo nyewe mmefanya na anafanya vizuri sana? Diamond, Harmonize, Alikiba, Mario, Rayvanny, those are my favorite producers. Wasanii au master? Kwani msanii hawezi kuwa producer? Arakelis alikuwa msanii na producer. Producer ni nini? Naomba nikuulize, tuanze hapo. Producer ni mtu ambaye anazalisha kitu yeye mwenyewe. Kwa kila kitu. Wewe umeshasema pia kama anapiga vyombo ni yeye, kama anatoa. Hapana, kuproduce hauhitaji kupiga chombo. Haya, nitakupa mfano. Marehemu Ruge Mutahaba, nyimbo zote za THT producer alikuwa nani? Si yeye. Mimi wimbo wa Mwasiti na Livua Pendo, watu wanasema produced by Master J, lakini wanakosea kitaalam. Producer ni Ruge Mutahaba, beat maker alikuwa ni mimi hapa. Mimi niligonga beat, lakini producer alikuwa Ruge Mutahaba. Marehemu Ruge Mutahaba, may soul rest in peace. Aya, twende Tip Top Connection. Nyimbo kibao nimezitengeneza pale MJ Records. Beat kibao nimegonga. Producer alikuwa ni nani? Babu Tale. Aya, twende kule kwa mkubwa. Baba Saidi Fela. Nyimbo kibao tumezifanya kule P-Funk mpaka kwangu. Mimi walivyokuwa nakuja pale, beat nagonga mimi, sound engineer ni mimi. Lakini producer alikuwa Saidi Fela, alikuwa Tale, alikuwa marehemu Ruge. Ndio maana nasema hivi, wabongo wanabisha kabla ya kujua kitaalamu wote producer. Anza kwa kujiuliza kwanza. Na uzuri, naomba ni msifu wa kazi. Kama hamjui, nendeni Wakazi kaweka kama post kama sijui ngapi nyingi. Ameelezea the whole thing. Kwa wale ambao hawajui, kuproduce sio kupiga kinanda, huo ni ushamba. Kuproduce sio kupiga kinanda kabisa. DJ Khaled, album zake zote producer ni nani? Yeye mwenyewe. Samani, sijakusikia vizuri. Sasa kwani ni wapumbavu mpaka wanasema kwamba yeye ndo producer? Ameshika kinanda. Ameshika mixer. Producer ni mtu anasimamia wimbo. Sio beat, sio mashairi, sio melody. The whole thing, anasimamia kila kitu. Umenielewa? Ndio maana nikasema hivi, kwa utaratibu wa siku hizi, pale unavyosema kwamba bana ifungua laptop, unakuja kwangu, wewe si msanii, master, fungua laptop, nataka kuchagua beat. Nafungua laptop, unachagua beat, unanilipa 500,000, unaichukua hiyo beat, unaenda kwa Liza, wewe unaenda kurekodi vocals na kila kitu. Sawa? Producer ni nani mpaka hapo? Producer ni msanii. Wewe aliyeomba beat. Nani anasimamia huo wimbo mpaka sasa hivi? Msanii. Hiyo ndo kazi ya producer. Cha kwanza Watanzania wajifunze, alafu jamani Google sipo. Google basi music producer. Maana yake ni nini? Sio kugusa kinanda, sio kugusa mixer.
ukisikia kwamba mixed by Liza, yule ni sound engineer, sio music producer. Umenielewa? Sasa Watanzania, kwa sababu sasa wewe jiulize, kule kwenye sausage kuna nini mpaka mtu anapata amnesia? Anasahau kabisa nilikuwepo na huyu ndo alinitia hadi voko kwenye hizi nyimbo mbili. Sawa? Sio kwamba alikuwaga anasikia nyimbo hizi nimemrekodi mimi kwa mkono wangu. Sasa ile sausage, mimi napenda kuwa positive kwenye maisha. Ile sausage itakuwa ilikuwa imeexpire. Basi mimi nimeichukulia hivyo. Kwa hiyo akapata temporary amnesia, wazungu wanasema. Lakini sijachukia, ningekuwa nimechukia nisingechukua ile clip alafu nikaweka. Nisingefanya hivyo. Lakini kingine Master, recent umeonekana sasa hivi ukifanya interview unamzungumzia Alikiba vizuri. Watu wanasema, ipata kwenye comments zako nimepita, wanasema kwamba sasa hivi Master anamzungumzia Alikiba vizuri kwa sababu asha kutokea misunderstanding kati yako wewe na yeye. Alafu anasema upande wa pili sasa hivi kule sasa ndo kama unaukandia sasa hivi sasa. Nimeukandia kivipi? Mashabiki hao wanasema. Hapana, si nimeongea hapa juzi. Nimesema hivi. Wa msimu mpya wa BSS wanasema kodi 16, kodi 16, huyu hapa mmoja kati ya majaji ambao tuko nao hapa, Master J, mtaalamu kabisa, father wetu wa kila kitu. Heshima yako mkubwa. Nashukuru bro. Umependeza sana. Asante. Na wewe umependeza. Na pole na kazi. Asante pia. Unajua hapa ukimtoa Master J kama producer, ukimtoa Master J kama baba, ukimtoa Master J kama CEO wa kampuni ya ujenzi, hapo unaenda kama kamanda. Kamanda nani? Kamanda Kimario. Unajua Wachaga tena sasa hivi tuna trend kwenye ukamanda. Okay. Master J, vipi lakini msimu huu unaonaje tofauti na msimu mingine, kwa sababu tumeona revolution, tumeongea na madam hapa akasema ni revolution kutoka kulipokuwa tupo huku sasa hivi Azam TV sinema zetu. Hii ndoa ni mpya kati ya Benchmark 360 waandaji wa kipindi cha Bongo Sausage na Azam Media. Obviously ukibadilisha ndoa lazima kuwe kuna vitu vipya. Kwa hiyo watu watazame, wataona kwa sababu hii ni production. Na ili uone tofauti ni nini, ni lazima tukishaanza kurusha ukiangalia ndo utasema okay, safari it's different. Obviously kati ya vitu ambavyo vimetangazwa leo, safari hii hatuangalii tu waimbaji. Kwa hiyo basically imekuwa BSS Got Talent for example, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa unafanya sanaa yote, iwe sarakasi, mchoraji, dancer, unaruhusiwa kuja safari ili uonyeshe kipaji chako. So sio exclusively tu kwa waimbaji. Cha kwanza, cha pili, naona katangaza kitu mimi na Salama wenyewe tumeshtuka. Mshindi achukua milioni 60 na gari. Nikaona sasa tunafanya nini kwa jaji hapa? Si afadhali na mimi ushiriki. Nishiriki. Kwa hiyo kwa upande huu wa zawadi vile vile kama ilivyotangazwa kuna tofauti kubwa. Of course mambo mengine ni kwenye production kama nilivyosema. Kwa upande huo mashabiki wa BSS inabidi waangalie na watashuhudia kwenye media yetu mpya ya Azam TV. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo Master, kwa kile ambacho mwezi mmoja nyuma kilienda viral sana na ikaleta taharuki kwenye mitandao. Hii mic unayoona hapa nilizungumza na Juma Nature na nikamuuliza kutokana na maneno ambayo uliyosema, nilimkoti. Ulisema kwamba ukiona msanii wa zamani anarudi kwenye kazi tena anaanza kuhangaika ma studio na nini, ujue huyo kaishia kwa sababu hajawekeza, na wewe ndio sababu ambayo imekufanya hawezi kurudi tena kwenye producer. Ulikuwa unazungumza na Mario pale, alikuwa anamwambia. Mimi nikamuuliza Juma Nature, akafunguka ambayo alifunguka, akasema kwamba hivyo na hivyo mzee, umenunuliwa vifaa na nini. Kauli yako haukuitoa public, tukasema mkubwa siku tukipata nafasi utuambie, na ulielezea pale bana, ukamention fulani, hizi ngoma ambazo mimi nimezifanya alifanya nani kama sio mimi? Ndio nimemaliza. Kauli nyingine ambayo yani tulikuwa tunategemea kwako. Kama mnataka kauli nyingine mngekuja na sausage. Sausage ingekuwepo hapo. Ili tuende sausage kwa sausage. Lakini sasa niko hivi mweupe rafiki yangu, alafu unaniuliza nijibu hoja iko jengo la sausage. Alafu mimi sina sausage. Hiyo sio fair. Mimi ninachosema ni hivi. Kwanza mimi ni fan mkubwa sana wa Kiroboto. Mimi ni fan wake mkubwa sana wa muziki wake. Sijui kama anajua hilo na namheshimu sana kama mkongwe mwenzangu. Hii nchi iko huru. Kila mtu anaruhusiwa kuwa na mawazo yake, ili mradi hujatumia kauli chafu. Umeelewa? Unaruhusiwa kuwa na mtazamo. Ndio maana kuna mashabiki wa timu fulani na timu fulani. Umeelewa?
kuna piece ambayo mimi nakwambia mkali, wewe unaniambia sio kali, kwa sababu wewe una vitu unavipenda wewe na mimi. Kwa hiyo I don't have a problem, kwa sababu hajanitukana, lakini ali-express tu mtazamo wake. Kama ni mtazamo wake ni sawa, anaruhusiwa. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona kwamba mimi nilichukua ile clip nikaipost tu, nikamwambia kwa upande ambao unasema kwamba sio producer. Sasa hizi ngoma ambazo niliweka tu chache, kwa sababu Sugu tu na ngoma naye zaidi ya 50 na nimegonga mwenyewe nimerekodi vocal mwenyewe na nimefanya mixing and mastering mwenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa sina mtu wa kufanya mixing and mastering. Tuende kwa yeye mwenyewe, Kiroboto, legendary mwenzangu. Album ya Lady JD ya kwanza ile, kuna wimbo unaitwa Umuhimu Wako, mimi ndo nimegonga biti, Shehe yumo, mimi ndo nimemtia vocal, yumo hapo na ananiona kabisa, mimi ndo nimefanya editing, mixing and mastering. Sawa, ndio maana hata ukiona kwenye comment, kati ya watu wa kwanza walikuwa kucomment ilikuwa Jida like, kwani imekuaje? Huyu si alikuwepo na sisi huyu wakati wewe unafanya kila kitu mbele yake, umenielewa? Ndio maana ndo hapo uone kwamba lakini vijana ambao wamezaliwa 2000, yani 2000, mimi nilistaafu 2009. Kwa hiyo mimi na staafu wao na miaka mingapi? 9. Wao wakisikia chochote ni rahisi kukipokea na kujua kwamba ni kweli, lakini kwa mtu yote ambaye alikuwepo tangia huko nyuma wanashangaa kwamba ala, kwani legendary kilichomkuta ni au kuna, ndio maana wale amna mtu alikuwa anataka kumvunjia heshima, wakawa wanauliza tu huko kwenye sausage kuna nini? Mbona anachanganya na ndio wewe umetaka sausage hapo ili na mimi nijibu kisausage. Lakini kwa ufupi mimi sikuichukulia kwa hasira. Mimi wasanii ambao nilifanya nao kazi wengi wapo hai, kuna wachache ambao walishatembea mbele ya haki, may the soul rest in peace. Lakini wimbo mwingine ambao nikaja kukutana naye tena mwaka huu ambao na staafu, nilirekodi album inaitwa Pamoja Ndani ya Game kama kuaga, umeelewa? Kuna wimbo wa Jocelyn unaitwa Huyu Dem Simuelewi, sawa, featuring Kiroboto. There he is again, mimi ndo nimemtia vocal, mimi ndo nimefanya editing, mixing and mastering.